بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يقول الله سبحانه وتعالى إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, katika juma liliyopita nilizungumzia kwamba majuma haya yatakayofuatia insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima mpaka kumaliza Idi ya mfungo tatu, tutazungumzia ibada ya haji ambao ndio siku zake hizi. Unwani ya maudhui yetu ilikuwa ni haji ni warsha kubwa ya mafundisho ya kimisingi ya imani na maadili. Nilianza kuzungumzia misingi miwili, sitorudia yale niliyoyanena juma iliyopita kwa kutupa wakati. Nilisema kwamba msingi wa kwanza unaodhihiri katika ibada ya haji ni mabda utauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudhihirisha al-ubudiyya lillah, uja wetu, tuma wetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo sa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka wakati tunapokwenda kutekeleza ibada ile, kinyume na ibada zingine. Nakuta katika ibada zingine Mwenyezi Mungu hakutuingilia katika mavazi. Ametuwekea tu sharia au sharuti fulani. Mathalan kwenye swala nguo iwe tahara, isiwe ni ya kujepa, iwe ni kipimo fulani. Lakini hukuambiwa iwe rangi nyeupe, iwe rangi nyekundu, iwe rangi ya blue, iwe kandu, iwe suruali, iwe kitambi. Vile utakavyova. Vile vile katika ibada ya saum mathala, hakuna kamwe sharti ya vazi. Lakini utaona katika ibada ya haji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka vazi aina fulani kwamba watu wote wawe kama ni uniform moja, ili kusidhihiri tofauti yoyote ambayo imeumbwa na binadamu. Mwanadamu asili yake ni moja, ni min turabin ila turab. Mwanadamu atokamana na mahala pamoja, min adam, kullukum min adam wa adamu min turab. Huyu ni Mwarabu, huyu ni Mzungu, huyu ni Muhindi, huyu ni Mwafrika, huyu ni Mswahili, sijui yaenda paka mwisho. Haya ni mambo ambayo yamezuka kwa yuu kwa min ajili ya mipango ya kimaisha. Sineni ni mambo maovu. Sineni ni mambo maovu. Na mimi katika maoni yangu nakataa kabisa suala la watu wanenao hatutaki ukabila. Katika mahala pamoja tunapotezana shere ni wakati tunapoambiana hatutaki ukabila. Huwezi kuondosha ukabila. Usawa, kila kabila lipate haki yake. Tubadilishe kwenye lugha ya hatutaki ukabila, tuje kwenye lugha kila kabila
lipate haki yake. Kwa sababu ukiniambia hatutaki ukabila, wataka kukiuka maumbile ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Sasa hawa wanaokuja na lugha kutuambia sisi hatutaki ukabila ni sindano za Gandhi kutupiga ili tusisimame kutetea haki za makabila mengine. Utasikia wewe ukitaka kuzungumza haki za kabila fulani au kabila lako, waanza kuambiwa wata nini? Wata ukabila. Lakini yeye akitukua kila kitu, akibeba kila kitu, huwa si tatizo. Kwa hivyo nataka kurudia hapa. Hizi ni zitu zilizuka kwa yuu, lakini zina lengo la kupanga maisha. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia litaarafu, ili mupate kuyuana na kuendelea maisha. Ila watu wote kama walikuwa kama wanyama sampuli moya, ungekuwa na shida. Na yani mambo yataka kuzungumzwa mahali pengine. Nachotaka hapa ni ile tajalliyat au madhahir, madhihirisho ya tauhidi na uja wa Mwenyezi Mungu yanaojitokeza katika ibada ya haji. Pili ni msingi wa umoja ambao ndo nilisimama hapa sikupata kuumaliza juma lililopita. Na nikawaambia ukitaamali aya za Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha mambo haya mawili. At-tauhid na al-wuhda. Upweke wa Mwenyezi Mungu na umoja wa umma, zitu zatembea pamoja. Nikawapa mfano suratu aya mbili. Moya inatuambia inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budu. Umma wenu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu ni abudu. Kwa hivyo hakuwezi kuwa na umoja ikiwa hakuna Mola mwenye kuabudiwa. Na haitimu kuabudiwa Mola ikiwa hakuna umoja. Ni zitu ziwili zatembea hizi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Umma wenu ni umma mmoja na yeye ni Mola wenu. Ar-rububia na al-wuhda zatembea pamoja. Ndugu zangu wa Islam, katika wadhifa mkubwa wa haji, kwa wale wanaokwenda haji kule na wale wanaosimamia haji, ikiwa waakilishwa nchi zote, mataifa yote yameakilishwa pale, tujalie watu wamekwenda haji milioni tatu, zile milioni tatu zilioko pale zaakilisha ulimwengu mzima wa nini? Wa Kiislamu. Kila kabila iko pale, kila nchi iko pale, kila taifa liko pale, kila madhehebu yako pale, kila mkao uko pale, hakuna asokuweko. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinachotakikana, message muhimu itoke pale, kama anavyotuambia Sheikh Hassan Safar, ni bathu thakafati alwuhda wa nashru thakafati tasamuhi wal ihtirami almutabadal. Message muhimu ni kusambaza culture ya umoja. Suala la umoja si suala la kuzungumzwa muda paka muda. Suala la umoja si suala la kuzungumzwa kila tukipata matatizo. Suala la umoja lataka liwe ni culture, ni utamaduni tunaoishi kila leo na kila saa na kila dakika. Litolewe misikitini kwenye khutba, litolewe kwenye masemina, litolewe kwenye makongamano. Si kama masala mengine ya kielimu yatazungumzwa kwenye ngazi fulani ama kwenye munasaba fulani ama msimo fulani. Suala la umoja lataka liwe ni utamaduni unaotembea tangu kwenye zijana mpaka watu wazima, wainga na wasomi, barobaro na wazee, wake na wanaume. Iwe ni culture ya kila siku yazungumzwa na watu. Hii ni message muhimu ya haji inatolewa. Bathu thakafati alwuhda. Pili, wanashru thakafati tasamuh. Umoja
haumaanishi kutokhtalifiana mawazo. Umoya unamaanisha kukubaliana yale tunayokubaliana na kusameheana yale tunayokhtalifiana. Sisi mara nyingi hufaulu katika upande wa kwanza. Likia la kutukusanya ambalo sote twalikubali ni wepesi kuwa nini wa moya. Tatizo huja wapi? Yakia ya kukhtalifiana. Mfano sasa yao wewe angalia, tawapa mifano ya kidini na ya kisiasa. Sasa yao tukatizie umma kinya. Ngoja kuadie kuandama mwezi wa fungo tatu. Kuande sasa ule mwezi ulionekana, ule mwezi haukuonekana. Kuanze sasa mwezi Arabuni ulionekana, Kenya haukuonekana. Kuanze sasa, je, mwezi ni moya, je, Arafa ni moya ama Arafa ni mbili? Na haya ni masala nataka kuambia watu, haya kuzuka yeo, wala hamukuya yuwa nyinyi yeo. Haya ni masala huzungumzwa kutoka karni ya kwanza na masahaba. Hizi ikhtilafu ziko. Si masala kumezuka yeo wajua kusoma. Kutoka karni ya kwanza, karni ya pili, karni 14 waislamu wako kwenye hizi ikhtilafu na maulama. Kwamba je, mwezi ni wa kila mahala ama si wa kila mahala. Ni zitu ziko na zitaendelea kuweko ila yaumil qiyam. Kateni shauri kwamba kuna siku zitaondoka hizi. Sasa tuamueni mawili. Ima tuamueni kuteta ila yaumil qiyama, au tuamueni jamaa ule atakao kufuata mwezi wa Arabuni afuate, ule asotaka asifuate na mambo yende. Hiyo ndio inaoitwa thakafa tutasamo, tusameheane. Almuhimu wewe ukiamua kufuata mahala usifuate kimizozo. Fuata ni imani, una dalili. Na mwenzako ujue pia ni imani, ana nini? Ana dalili. Hadithi ile ile uitumia wewe kuthibitisha ufuatwe mwezi wa popote, hadithi ile ile hufasiriwa na mwingine ukaambiwa haizungumzi hivyo. Ile ile sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Wenyewe ukwambia hii sumu liruyatihi, alkhitabu hapa anayekhutubiwa ni ala nahji alqadhiya alhaqiqiya au ala nahji alqadhiya alkharijiya. Kwa maana ni wale alokuwa akizungumza nao tu mtumi ama ni waislamu wote alowaambia sumu. Tujalie watu wa Misri wankwenda kumuuliza, akawaambia sumu liruyati, ile sumu akizungumza na nani mtumi? Na watu wa Misri peke yake au na ulimwengu? Hiyo ndio maana ya kadhia kharijia na kadhia hakikia. Ikiwa sumu ni khitabu li ahli mis, yani anna li kulli misrin hilalan, ni kwamba kila muyu una mwezi wake. Nyinyi watu wa Misri fungani kwa kuona, na watu wa Madina wafunge kwa kuona wao, na watu wa Basra wafunge kwa kuona wao. Mwingine akwambia la, hini ni kadhia hakikia. Mtume alikuwa hazungumzi. Na zote hizi ni mabnia ala istidlalati, na zataka ithbati na karai na nini, na ni masala marefu, si kuropokwa ropokwa. Nachotaka mimi ni kwamba haji ni mahala pekee, hususa kwa ulimwengu wa zamani, afadhali yeo. Zamani ilikuwa kabla ya huu ulimwengu wa mkuli wao wa utandawazi wa globalization, ilikuwa si rahisi mtu kuona cha mwingine. Wajulikana watu wa Muihunu madhehebu fulani, watu wa Masri madhehebu fulani, sio watu wa Iraki madhehebu fulani, watu wa Irani hawapambani, wakaenda haji pambana kwa wote. Ukipiga safu kuswali, hapa kuna Maliki, hapa kuna Mhanafi, hapa kuna Mshafi'i, hapa kuna Zaidi, hapa kuna Ibadhi, hapa nenda paka mwisho kuna imami, ule ufunga mikono, ule mefunga kitovuni, ule mefunga kifuani, ule kila mmoja sampuli yake. Ile ni kukuzoezesha, ni mazoezi ya kwamba mwaweza kusimama swafu moja mkiwa mmefunga mikono sampuli mbalimbali.
Na mengi mnaoyafanya katika haji mtaona mwayafanya mkiwa mixed. Sio kwamba la hunu ni msikiti wa kina fulani. Hunu ni msikiti wa kina fulani. Waswalio msikiti hunu peke yake ni kina fulani. Na haya ni matatizo. Kipindi kirefu waislamu tumeishi kuyua yetu hatuyui ya mwenzetu. Kuona yetu hatuoni ya nani? Ya mwenzetu. Na mwanadamu siku zote hulionea ugeni asoliona. Akizoea kuliona huliona ni jambo la nini? La kawaida na kalikubali. Sasa haji yataka kujenga hini. Leo tukitaka kuzungumza umoja mathalan katika siasa, haimaanishi tufunde mikao kila mtu awe na mkao na mkao wake. La, wakati ya kija ya kutukusanya pamoja, twasimama pamoja kwa ajili ya umma. Wakati ya kija kila mmoja ana tofauti zake, twasameheana katika tofauti zetu. Twasameheana. Na kila mmoja ajaribu kufanya kwa upande wake. Kwa sababu huno umma hauwezi kutumikiwa na mkao mmoja. Huno umma hauwezi kutumikiwa na grupu moja. Huu umma kuweza kutumikiwa ni lazima kila mmoja katika sisi ateze dauri laki. Kila mmoja, paka ule unamdharau, paka mpahamali, paka mtungaji punda ana dauri katika huu umma aliteza. Paka punda mwenyewe. Leo ukitaka kuandika historia ya ustaarabu na utamaduni wa Kiswahili, huwezi kumtoa punda katika historia hii. Majumba yaliyojengwa ambayo ndio yanauwekwa ni mfano kwetu na yakatambulika na UNESCO, kuna mchango wa nani? Wa punda. Huko kulikuwa hakuna magari, hakuna matrakta, hakuna nini, ni punda. Lakini punda yule sisi hatukuwa na magari. Kinyume na waliopata magari yuzi na yana. Akawa udharau, ukwambia Lamu hakuna magari bwana. Lakini Lamu ilipokuwa haina magari kwa miaka 1000 ilikuwa ina utamaduni na majumba ambayo mahala pengine hayakuweko. Ule ule punda unamdharau. Unaonena hakuna magari hapa mvichochoro tu, sio? Hiyo ndio imetengenezwa na punda. Ndugu zangu Waislamu, haji ni fursa ya kudhihirisha mengi tunayokubaliana na kuipanua nafasi ya yale tunayokubaliana. Tunayokutalifiana ni kidogo ya kikisiwa na yale tunayokubaliana. Sahih, inategemea wewe wakiangalia kikombe upande gani, kama wanavonena katika mithali ya kizungu. Wakiangalia sehemu iliyo tupu ama sehemu iliyo na maji. Unaposimama kwenye safu ya sala katika msikiti wa haram, imamu mmoja, kibla kimoja, mungu mmoja, rakaza sala zote ni idadi moja, rukuu moja, sijida moja, fatiha moja, tasbihati moja, ukiyahisabu utayaona ni 90% ukizunguka kuangalia mkono ule amefunga vipi na ule amefunga vipi. Ule chanda utetemesha, ule chanda hatetemeshi. Ule ameinua chanda ama yule. Ukajaribu katika ile ile safu mulosimama, ukayahisabu munayokhtalifiana. Ule amefunga mikono, ule amefungua mikono. Ule ameweka kifuani, sio ule ameweka wapi. Kisha ukajaribu kuyaangalia na munayoyafanya pamoja ni mangapi. Tangu kibla mulichoikelea paka jamaa, hakuna jamaa mbili pale. Na nataka kuambia, likuwa ni wanukulie fatawa za maraji kadha wa imami ya Shia watoa, hakuna ruhusa ya kwenda msikiti wa Maka kuswali jamaa nyingine, bali watu wote ni lazima waswali nyuma ya jamaa moja ile inaoswalishwa pale. Tangu Imam Khomeini paka Saidi Sistani, Said al-Khamina, ina kadha maraji. Wanimezi fuatilia karibu fatwa 10 na kitu.
zalazimisha kwenda kuswali jamaa. Mmoja apeka istifta amuuliza, ni swali nyumbani ama nende nikaswali msikitini kwa sababu mimi nakhtalifiana na yule anaswalisha. Ambia nenda kaswali msikitini. Nenda ukaswali wapi? Msikitini jamaa. Kwa sababu pale ni mahala pa kwenda kukusanyana, si mahala pa kwenda kugawanyana. Kwanza kuleta imamu nani, imamu apiji bismillahi, imamu sijui kadha, sisi upija bismillahi. Na utendi mrefu. Hini ni fursa ya kudhihirisha. Na hini ndio tatizo la umma wetu. Na hini ndio ile inaoitwa kuwalelea watu kuwa na nadhara ijabia, sio nadhara salbia. Siku zote kuyangalia mambo katika angle ya positive, sio angle ya nini? Ya negative. Tuwe ijabiyin. Mimi na mfano hutoa siku nyingi kwenye darasa zangu, kuwa na tabia ya nyuki, usiwe na tabia ya nani? Ya ndi. Nyuki huangalia kila kizuri. Ndi atatembea mwili mzima, atatafuta mahala penye kijaraha, hata kama ni sentimita moja. Mwili mzima. Hatopaona isipokuwa ni mahala penye nini? Penye kijaraha. Na hini ni malezi. Weangalia leo tu nyumbani, ni wangapi katika sisi wazazi tuna tabia ya kuwashukuru zijana? Sisi tuangoja kupunish tu. Kufanya kadhawe, umechelewa kuya yo. Lakini jambo dogo tu, akatunda kisahani tu akakuwekea. Ukamwambia, shukrani, umefanya kitu kizuri. Hakuna, kwetu kushukuru si jambo la lazima kabisa. Mume na mke hivyo hivyo, wewe huwezi kusikia shukurani kati yao. Siku zote utasikia ni lawama tu. Hanipi, hanifanyii, kwani tangu anioe amenifanya, kwani tambaa moyo la nguo kwa maka ndio mtu huvaa. Hizi lugha huzungumzwa kwa lugha za kienyeji, ukizibadilisha zaweza kuwa lugha za kielimu. Hii yalelea katika jamii yetu watu ambao hawana nadhara ijabia. Siku zote hawakufundishwa kuangalia nini? Mazuri. Wamefundishwa kuangalia mabaya. Wamefundishwa kukosoa, hawakufundishwa kunini? Kusifu. Hatukufundishwa zitu kama hizi. Hatuoni mazuri. Haji yataka kutulelea, tuweze kuangalia mazuri, tuangalie tunayoshirikiana kila siku. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amekataza kabisa katika zoezi zima la haji aina yoyote ya mijadala. Hakuna. Niwasome hii aya, Mwenyezi Mungu anena hii. Al-hajju ashhurun ma'lumat. Ibada ya haji ni siku maalumu, ni miezi maalumu. Huwezi kufanya siku yoyote, ina siku zake maalumu. Faman faradha fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Tuyoyote atakaye kufaradhiwa kwenda haji, wajinga sema mambo haya matatu yasiveko kabisa, kuandia kusafari yako mpaka kurudi. Kusiwe na kupuzukwa puzukwa. Si masala kwenda kuketi kule kuteza karata, wala kuteza makeram, wala kutukua mtu wa kutekesha mkamweka wakati wakawa huwatekesha. Na hizi minal asaf ni zitu ufanywa. Kuna baadhi ya hamla uzengewa kioja mmoja wa kwenda kutupumbaza. Tasikia hata kapoa tikiti bure, huyu tatukuliwa angalau kule simandia yo hartoboeka, sio? La, si mahala pa upuzi pale. Fala rafatha wala fusuka wala kuzungumza mambo ya utara. Kabisa hakuna. Wala jidala. Nataka kuwanukulia maneno ya maulamai watatu, kisha nitaendelea na hii mada kama itakubalika leo ama juma litakalokuja Mungu akitupa uhai, wanaoifasiri hii aya kuhusu neno jidala. Nitaanza na Sayyid Abdul A'la As-Sabzawari. Anena dhahir anna al-aya ni kwamba hii aya inakataza mambo yalokuwa, nasoma Kiswahili moja kwa moja, yalokuwa yamesambaa wakati wa jahiliya katika msimu wa haji. Wakati wa jahiliya wa Arabu wakenda haji, kulikifunguliwa masoko maalumu lilmufahara.
kushindana fahari, yani kabila gani ndilo bora, nani mwenye senti zaidi. Kulikuwa kuna masoko yakifunguliwa baina alqabail, wakiketi hawa wakinena sisi ndio kabila bora wakitoa mashairi yao, na wale wakinena sisi ndio kabila bora wakitoa mashairi yao. Huyo ni Sayyid Abdul Ala Sabzawari. Sabzawari al-Imam Malik katika kitabu chake Muwatta anenaje? Asema wal jidalu fil hajj, mijadala katika haji ni ile iliyokuwa Makureishi wakisimama katika Muzdalifa na Waarabu wengine wakisimama Arafa, kisha wakijadiliana, hawa wakinena nahnu aswab wa haulai wakinena nahnu aswab. Sisi haji yetu ndio tumeifanya uzuri zaidi kuliko nyinyi, sisi yetu imesihi yenu mbatil, sisi yetu ni kadhaa nini kadhaa. Wakiweka zama ya za kushindana kama zama za siasa zayo. Tatu, Muhammad bin Kaabi al-Qaradhi kama anavumnukuu al-Imam al-Razi katika tafsiri yake anena, inna Quraishan kanu idha jtamau bimina kala ba'duhum hajjuna atam wa kala akharuna bal hajjuna atam. Ilikuwa wakishindana kama leo madhehebu. Tasikia sisi tumeweka mijadala, tutatoka kwenye Ramadhani siku 30 tumefunga au siku 29. Hakuna yuwao katika sisi hizo 30 zimekubaliwa ama hazikukubaliwa, zimetakabaliwa ama hazikutakabaliwa. Lakini kila mmoja ana ulimi kama huni wa kumwambia mwendani wako yo saumu yako mbatili. Ule umwambia ule alofunga yeo wewe umebatilika, ule umwambia ule alotoaidi wewe umekula nini? Ugawanywa sasa, ugawanywa na pepo hapo. Utafikiri ile leseni za pepo zimepewa watu. Ila mmoja humuyanzia mwendani. Shekhe kama walikuwa waweza kugawanyia watu, mwanzo ungeigawanyia wewe. Sio? Zile senti za kampeni ukipoa kugawanya kwanza ufanya hii? Sitambua chako mando mapema ukiweke kando. Manake huyu inkao makushindwa, makushindwa. Sasa wewe umepewa pepo huwagawanyia watu. Kwanza sikutoa yako? Ukaiweka kando? Kama ni eka 10 ama ni eka 20 za peponi, ukitizia utoa leseni wewe wa peponi, wewe wa matoni, wewe alokuambia utaingia peponi nani? Nani? Tabia hii ni tabia ya Mayahudi na Manasara peke yake. Waislamu hawana tabia hii jamani. Na ukimuona mtu una tabia hii ni wewe una asili ya Kiyahudi ama ya nini? Ya Kinasara. Waqalat al-Yahudu laysat an-Nasara ala shay. Sio? وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Wale wengine kusema waqalu lan yadkhul aljanna illa man kana hudan au nasara. Angi peponi kabisa isipokuwa alikuwa nani? Mungu akawajibu yeye. Muna ahadi na Mungu. Muna deal yani. Kwa lugha za kieo, muna deal mlifanya na Mungu kabla kwamba ukishinda nitakupa waziri. Iko dili hiyo ilifanywa kabla paka wewe watoa guarantee hizo? Hakuna atakaye kuingia peponi ni man amana wa amila. Bas, hiyo ndio kaida ya Qur'an. Anayemwamini Mwenyezi Mungu na akafanya amali njema. Masala tu ya kuketi sijui ni fulani ni ahlu sunna wal jamaa, ni shia sijui nani, hawa ndio firqatu naji. Hizo ni pepo za kugawanywa sokoni ambazo hazivuki uwingu wa kwanza. Hazivuki uwingu wa kwanza. Ndugu zangu wa Islamu, hii ndio haji inavyotufundisha masala ya umoja, ambao katika huu wakati tunaoishi tunahitaji umoja. Ndugu zangu wa Islamu, kabla sijaenda kwenye mawili matatu ya kumaliza khutuba yangu, nataka kuanza na msiba uliotupata wa mmoja katika ndugu zetu walokuwa wakisimamia kiti cha Lamu East maarufu Manati. Ni msiba mkubwa sana kwake yeye binafsi na kwa familia yake na kwa watu wa Lamu East wote na kwa watu wa Lamu County mzima na Waislamu kwa jumla. Ni msiba mzito. Ni mtihani mzito ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa.
ambao sisi hatuna kitu cha kuweza kumsaidia isipokuwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu ampe moyo mkubwa wa kuweza kupokea mitihani ile aliyompa nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuondokewa na watu wako wote na wawaona, wawaona wano mmoja baada ya mmoja kutoka mikononi, si jambo dogo ndugu zangu, na ni mazingatio kwetu sote. Tunaufanyaniana kani na chuki na zita baina usiku na mtana, hii dunia yaweza kuwa jambo lingine. Leo twatetea nini ambao leo kila mmoja imemgusa katika moyo wake, na hii yadulisha ule kitu kwamba kumbe sisi tunavopendana na tunavohusiana ni kubwa zaidi kuliko mambo yanayotufanya nini mawili matatu na yakupita yanayotugawanya. Kila mmoja amehuzunika, alomuunga, alompinga, alokuwa hata hahusiki na siasa za kule pengine, kila mmoja imemgusa. Na hii ukiona imekugusa kwenye nafsi yako ni dalili ya ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana kwao ni kama mfano wa mwili mmoja. Kiungo kimoja kikipatwa na maradhi mwili mzima husikia huma. Na ndio utaona huma imepata mwili mzima kwa sababu ya kiungo kimoja peke yake kimepijwa na nini na msiba. Twamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe subra na awe ni mwenye kupokea, na twamuona amepokea kwa dalili tulizoziona, alivyokuwa mtulivu, alivyokuwa na moyo, ni kwamba ameweza. Na hii ndio kifua cha Muislamu chochote chatarajiwa kupokea kadha na kadari ya Mwenyezi Mungu namna hii. Sisi tuwaombea azidi kuendelea kupokea, na wale waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, na wale ambao hawajaonekana Mwenyezi Mungu awabainishe. Ndugu zangu Waislamu, kwa mlango huu ndio nataka tuingie umuhimu wa umoja wetu. Siasa zimekwisha au haziaisha, hakuna tatizo. Kiortanena zimekwisha, sawa. Kiortanena bado haziaisha, kuna watu enda umakotini, kuna nini, ni haki yao. Ninarudi pale pale, lazima tumpe kila mtu haki yake, amezopoa na katiba. Hiyo ni haki. Na si leo, wenda ukotini leo, walo kwenda kotini mara ile, na wataka ukwenda kotini 2022, ni haki ile ile na haigawanyiki. Na tusimlaumu mtu mara hini tukimkubali mara ile, wala tusimlaumu mtu mara ile tukamkubali mara hini. Tuzikubali zote, ni haki yao, wende kotini, utoke uamuzi kutakuwaje. Lakini narudi pale pale, sisi ni wamoja, mustakbali wetu ni mmoja. Matokeo yoyote yatakao kutokea katika hii county, mema au mazuri, ni yetu sote pamoja. Tujaribuni kuangalia sehemu tunazokubaliana zaidi. Tujaribuni kuangalia sehemu tunazoshirikiana zaidi. Na tuweze kufanya maendeleo na kila mtu awepo kwenye mkao wake. Lamu ina changamoto kubwa. Lamu ina changamoto kubwa. Na yataka tuwe watulivu. Na kitu nataka cha kuwaomba, propaganda zipungue. Kwa sababu tumekuwa twapekeshwa zaidi na propaganda na zatupoteza. Na twayazungumza mambo kabla haya yawa. Sisi wenyewe tukaya create ya kawa. Mimi nimezungumza na baadhi ya watu na leo nataka kushare na nyinyi haya maneno. Katika kura ya mara hini nimeifuatilia sana. Na katika somo kubwa nilotoka nalo, nimetoka na somo kwamba mingi tunaoyazungumza sisi sio. Na nitawapa leo mifano miwili mitatu na nataka iendelee kusoma. Mfano, lugha iliyokuwepo hapa kabla ya voti ni kwamba jamaa wamepanga watakaziti zitatu. Ila mmoja alikinena nyimbo hii. Sijui wataka usenate, wataka women rep, wataka na
uchaguzi wa ubunge wa wapi wa Lamu West. Hizi ndio lugha kizungumza kila kitu. Kama mtu alikwenda aliota ama alitarimshwa wahi akayaona haya mambo. Nenda kwenye details za kura ziangalie, hakuna kitu hiko. Ni sisi tukizungumza. Na mimi nazungumza zitu kwa details, sizungumzi kwa Facebook wala kwa WhatsApp hapa. Na wewe una namba zako, keti uzisome uzuri. Unaambie Ndegwa alivomgawanya Mudhama ndio sawa ya Adukasimu alivomgawanya Atrishati. Kama unazo details kwenye mkono zifungue uziangalie. Moya na nane, moya na kumi. Hao watu kama walikuwa wana mission ya block vote zingekwenda hivyo? Moya na nane sijui, mmoja na ngapi? Kumi. Huku kwetu moya na kumi, moya na mbili. Sijui maiona hiyo? Hiyo nukta ya kwanza. Nendeni kwenye hisabu za women rep. Ingiani kwenye polling station za Lamu West kuanzia Mokoi kwenda juu, umwangalie baina ya Ruweida na nani? Na Rubu. Sio aitwa nani? Marubu sijui. Nani aliopoa nyingi na wao? Kisha ujiulize hao watu walikuwa wana project ya kupitisha watu wao. Nenda kwenye Senate. Umwangalie ule wakili ampata 1000 ngapi? Nne. So haya maneno sisi tuyatoa wa? Ha? Ni sisi tuwa create ngoloko ambaye hakuumbwa na Mwenyezi Mungu, na tukaanza kumkimbia, na tukawaamsha wengine wakambe hawa kumbe humcha nani? Ngoloko, na walomuunda ngoloko ni wao? Mwa wenyewe. Sijui nikizungumza lugha hizi wale watu wa soko wa Kiamo watapata tabu kuzifahamu. Ngoloko mamuyua au sijana wa kisasa. Ngoloko ni kiumbe. Tukiambiwa zamani tulipokuwa watoto tukipenda sana kwenda makokoni kuva kule. Sasa wazee wakituambia kuna ngoloko, ana udoe, ana unyama mkubwa hivi. Kaenda ukupa kidundu cha asali, ukiramba ukukata huko, sio? Sasa ikawa kila mtu haendi makokoni kwa sababu gani? Ya ngoloko. Na hakuna kiumbe ambao Mwenyezi Mungu amemuumba huankuliwa nani? Ngoloko. Ni kama ule kitunushi, sio? Ukipita kwenye ngome leo ukitambaa ukuvuta kivuli chako. Wazazi walikuwa ni lugha nyingine atakwambia zijana msitembee karibu na ufuo wa nini? Wa bahari kwa hatari ya kuamka. Waka create kuanguliwa nani? Kitunushi, sio? Hii zitu tutataka tuziwate kuropokwa ropokwa ovyo. Jamii yetu yataka sana itembee kwa data za kihakika na research za kihakika. Si maneno ya kuropokwa ropokwa. Kila mmoja hapa likinena tashinda kwa alfu kadhaa. Si tafanya wengine uzengewa hawaonekani. Umeelewa? Kura sijui za kina fulani ziko kadhaa. Hapa kuna kura huambiwa sijui ziko 4000, mimi nimekwenda kuziangalia hazi timu ya 5. Kuna watu huambiwa wana kura 4000 hawa timu ya 5. Kuna watu hudharauliwa wana 8000. Hamuna hisabu yao ni kabisa. Wana kura 8000. Hakuna numbers kwenye mikono yetu. Twenda kihawa. Yuzi kuna jamaa ameandika message moja mzuri sana katika hii mitandao ya kijamii na mimi nataka kuirudia na kumnukuu yeye. Angalia tu hili unumkasa ulotokea wa Manati. Habari zilivyokuwa zikitembea baina ya siku moja na siku mbili za tanakuwat paka huyui ushike. Na kila mmoja ni hodari wa kunena. Utafikiri ilikizama ile boti ile ilikuwa iko pale au kwamba sio ilitoka upande ubao wa kulia shekhe ulikuweko wewe? Ama uteremshiwa wahi? Yani ni mahodari wa kunena na kunukuu zitu na hatuna msingi wowote tunao tunaitegemea. Na mpaka wasomi wetu wamezo graduate wengine wana na madigiris juu na nini utamwona kunena maneno hayana tofauti na maneno ya mkunguni. Tafadhalini jamanini twendeni kiusomi. Twendeni kizipimo. Watu watatuumiza hapa. Watu watatuumiza mimi nawaambia. Na tutakuja kulaumu watu kisha tutakuja kusema sisi tumepangiwa, sisi tumefanya. Hakuna alotupangia. Sisi tulipanga mambo ya kujibandiza wenyewe na sisi hatuyui. That's why mimi naomba
katika ndoto yangu kubwa ambayo naitaka, sina uwezo mimi. Nawaomba hao walioko serikalini, kuna umuhimu sana katika kaunti yetu ya Lamu hususan hapa kuwa na kitu kinaitwa research center. Research center ambayo itahusisha wasomi wetu na kulelea vijana wetu jinsi ya kufuatilia mambo na kuyasoma na kuwa na data za kihakika katika mambo. Tasikia tu unena. Hakuna zitu kama. Hata sisi mashehe. Tasikia shehe amekuja kwenye mimbaru siku moja kumwambia talaka zimezidi. Nini pale jirani nini ametoka siku ile asubuhi Juma amesikia kuna mtu amemwata. Akiwa kwenye mimbaru atakwambia talaka zimefanya nini? Ukienda kwenye daftari la kadhi pengine mwaka mzima mwaka huu ndio wakati talaka zimepungua. Pengine katika rejista talaka zilioko ngapi? Ni tatu. Mwaka jana kulikuwa na 20. Lakini kwa kuwa yeye asubuhi ameiona moya pale nyumbani, amekuwa kwenye mimbari, amekuwa hutoa kaida ama talaka zimezidi kila upitapo watu watana, wapi shekhe? Na hivi ndivyo tulivyo mateka, lakini zini zitu mataka muzizingatie. Maisha yetu mingi yape kwa hivi. Maisha yetu mingi, mtu atoka na mfano moya, atoa kaida ya kuonesha watu, zitu zote ziko sampuli hii. Taratibuni jamani, tujifundisheni kufikiri kiusomi, kupanga mambo kiusomi, kuwa na data na hisabu ya mambo, ndio tutaweza kupigana hizi zita jamani. Bila ya hivyo mtakwenda, maana mimi jumalea kwa kuna tension sana, kwa nitakwambia tumesikiza tallying ya IEBC, hatujasikiza tallying ya Facebook na tallying ya nini ya WhatsApp. Lakini kulikuwa kuna tallying nyingi ziki nini, propaganda, upuzi mwingi. Twendeni kwenye mambo ya kisawa sana, ndugu zangu Waislamu. Nafunga khutba yangu nikitarajia kwamba insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atatupa kofila tanabuhi na tuweze kujenga jamii yetu vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Wallahu Subhanahu wa Taala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum tuflihun wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani ar-rajim a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.